Juzi nimetengeneza serikali nikalete kila mtu ndani yake. Nikalete wale wa ukando huko ndani yake. Nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha wa Kenya wote. Ndio sisi wote tupange vile tutalipa madeni ya Kenya. Tupange vile tutaokota ushuru ya Kenya. Tupange vile tutapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Tuungane ama tutengane? Tuungane. Munakubali tuunde hii serikali wa Kenya wote waungane? Watu wa Kirinyaga munakubali? Tuunganishe kila mtu. Kila mtu akuje hapa. Tulipe ushuru pamoja. Tufanye maendeleo pamoja. Tulipe madeni pamoja. Wale wanakubali na mimi jameni nione kwa watu. Sindio? Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa mimi nauliza nyinyi. Kwani hii pesa inaokotwa ya Kenya inaenda kwa account ya Ruto? Si inaenda treasury? Treasury si huko ndio sisi wote mambo yetu inaelekea huko? Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Ama mnasemaje? Sisi wote tukuje tukue Zakayo hapa ndani. Tutafute ushuru. Tupange kulipa madeni na tusukume Kenya mbele. Mnakubaliana na mimi watu wa hapa Sagana? Hebu niole wanasema wanakubaliana.